Na mtazamaji, tukiingia katika safu ya biashara, benki ya Cooperative ilinakili faida ya shilingi bilioni baada ya kulipa ushuru katika kipindi cha miezi sita ya kwanza ya mwaka huu. Ukuaji huo wa asilimia 7.3 ulichangiwa na ongezeko la riba hadi shilingi bilioni 23.9. Benki ya Cooperative inasema jumla ya mikopo na malipo ya awali ya mishahara iliongezeka kwa asilimia 2.8 kufikia shilingi bilioni 375.6. Hatua hii iliongeza mapato yaliyotokana na shughuli za kibiashara za benki hiyo kwa asilimia 10.9 kutoka shilingi bilioni 35.4 hadi kufikia shilingi bilioni 39.2. Mapato yaliyotokana na shughuli zisizo za riba yaliongezeka kwa asilimia 11.2 kufikia shilingi bilioni 15.4. Faida ya mapato kutokana na riba yalikuwa kwa asilimia 10.7 kutoka shilingi bilioni 21.5 hadi shilingi bilioni 23.9. Wakati huo huo, matumizi ya fedha ya benki hiyo yaliongezeka kwa asilimia 11.1 hadi shilingi bilioni 21.3. Kwingineko, serikali imehimizwa kupanua ruzuku ya pembejeo za kilimo kujumuisha mbegu zilizoidhinishwa ili kupiga jeki kilimo cha mimea inayoweza kustahimili mabadiliko ya hali ya anga. Mkurugenzi mkuu wa kituo cha kimataifa cha kuimarisha mahindi na ngano, Prasanna Pradubali, amesema gharama ya juu inaathiri uwezo wa wakulima wa kiwango cha chini wa kupanda mimea iliyoimarishwa. Awareness, access, affordability. Only if we can improve these three continuously, you can improve agricultural productivity. Nayo kampuni ya Star Times imepanua wigo wake wa kibiashara kujumuisha vifaa vya kawi ya miale ya jua, ikilenga majengo ya biashara na nyumba za makazi. Mpango huo ni sehemu ya juhudi za kampuni hiyo za kupiga jeki matumizi ya kawi safi. As we know, the green energy space is rapidly evolving, and obviously sustainable energy is not only for the future but also for now. So na mwishowe, ufuo wa Mama Ngina mjini Mombasa unatarajiwa kupata sura mpya kupitia maandalizi ya shughuli za kijamii kwa lengo la kuwavutia wageni zaidi. Mkurugenzi wa tamasha la kimataifa la Mombasa, Mzee Mwinyi, alisema uwanda wa utalii unabadilika kila uchao na kujumuisha tamasha na maonesho yanayowavutia watalii. Katika tamasha hili tutakuwa na mahema ambayo tumeyaweka rasmi kwa ajili ya kuwapatia wakazi wa eneo hili, pia wale wanaofanya biashara ndogondogo, kuweza kuja kutuonesha ni vitu gani au ni yepi wanayo. Ndutamo Kami, Darubini.